Kutuma pesa nyumbani ama mahali popote pale familia yangu ilipo imekuwa ni kipaumbele kwangu. Ndio maana nafungua akaunti ya Z pesa kupitia Zantel. Ni rahisi. Weka pesa zako taslimu katika akaunti yako ya Z pesa na utapewa namba yako ya siri. Sasa pesa zimeshahifadhiwa katika akaunti yangu ya Z pesa. Salama salmin, tayari kuitumia. Anapata kiasi nchomtumia kwenye akaunti yake na ataweza kuchukua pesa taslim kwa wakala yoyote wa Z pesa. Z pesa ni njia salama, sahihi na gharama nafuu kutuma pesa. Simu yako ya Zantel ni benki yako. Zantel, ongea zaidi.